Hello members, si mwingine ni yule Thomas Philipo almaarufu kwa jina la Professor Thomas Philipo. Bado tunaendelea na mafunzo yetu ya cryptocurrency kupitia platformu kubwa kabisa ya Binance Exchange Wallet. Sasa huu ni mwendelezo wa namna ya kuweza kudeposit na withdraw kwa kutumia means of transaction mbalimbali ambazo zinaweza kupatikana kwenye platform ya Binance. Sasa tumeangalia namna ya kudeposit na withdraw kwa kutumia address, baadaye tukaangalia P2P. Sasa leo tujaribu kuangalia namna ya withdraw na kudeposit kwa kutumia nini? Kwa kutumia email. Nabonyeza hapo kwenye wallet yako, na maanisha hapa hivi. Ukishabonyeza hapo ndo inatokea feature kama hiyo, na ndio maana hapo kuna rangi ya njano ukiangalia. Baada ya hapo una scroll. Unakuja deposit. Kwenye deposit hapo unaweza kubonyeza moja kwa moja deposit cash, anasema crypto au cash. Hapa juu hapa hivi kuna crypto au cash. Ukibonyeza cash maana yake zile fiat currency, lakini ukibonyeza crypto ndo hapo ambapo tupo sasa hivi, maana yake ni Bitcoin, USDT na kadhalika. Sasa leo nataka tujaribu kuangalia hii hapa BUSD, Binance, hiyo BUSD hiyo, Binance coin hiyo. Baada hapo tuko kwenye deposit, lakini nitabonyeza BUSD. Njia zilizokuja zimekuja zile za kawaida. Manake hapa kuna rekodi ambayo tayari, labda niangalie coin nyingine. Labda niangalie Ethereum. Nataka ile ambayo itatupa option ya email moja kwa moja. BNB. BNB nayo imetegemea. Nataka ile ambayo itaweza kutuletea kwa niangalie inchi. Zote zinakuja na mfumo huo. Ukiona hivyo, hii option ya hiji, turudi kwenye crypto, turudi tena nyuma tenda kwenye withdraw. Jaribu kubonyeza withdraw. Jaribu kubonyeza USDT. USDT kwenye upande wa withdraw imekubali. Nilichokuwa nakitafuta ni hizo option hizi hapa. Hizi option mbili, kuna hii hapa na kuna hii hapa. Unaona? Kuna send via email au phone. Unaona? Kwa hiyo wewe unachokifanya unakuja unabonyeza hapo hiyo ya chini. Unaona? Ukifahamu ku withdraw, ndivyo hivyo umefanikiwa kufahamu ku deposit. Sasa kwa kuwa upande wa withdraw for the first time ilikuwa imekuja, sema kwa kuwa nimetengeneza video nyingi, imekuwa kama imetengeneza kumbukumbu fulani hivi. Kuweka inaenda automatic. Hapa unaingiza email yako, unaingiza hapo. Hapa unaweka kiasi. Unaona? Itaenda kwenye spot. Baada ya hapo
Hapo unaweza kuna kitu unaweza ukakiadi, lakini ni option, sio lazima sana. Kwa hiyo hivyo tu, ukifanikiwa hapo, baadaye unaruhusu ukiingiza data zako zote hapa, patakuwa pako active kwa ajili ya kusendi. Kwa utasendi, coin zako zitaenda. Naona bana. Hakikisha email ambayo utaingiza hapa, email ambayo utaitumia, email ambayo utaingiza hapa ni ile ambayo umeisajili na Binance. Ni ile ambayo umeisajili na Binance. Sasa hapo tumeangalia upande mmoja wa ku withdraw, na hali kadhalika hata deposit. Kudeposit pia ni hivyo hivyo. Kudeposit pia ni kinyume chake, na procedure zinaenda vile vile. Hapo kwenye withdraw patakuwa receive. Naona maana hapo tuna send, lakini kule itakuwa ni ku receive. Unaona? Na tunakuwa kwenye eneo la deposit. Kwa hiyo ile email ikiwekwa pale, maana yake hata yani ni kinyume cha hapo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni mzoefu wa hivi vitu, pia anapaswa atumie common sense. Kama alivyosema, Binance Exchange Wallet, platform yake unaweza kukutana na changamoto ndogo ndogo za setting na vitu vingine kama hii ambayo imejitokeza hapo. Lakini for the first time utakapokuja kufanya ku practice kwenye nani yako, utakuja utaona kwamba ni ukienda tu moja kwa moja inakupa option zote mbili, kwa via network au email. Kwa utachagua njia moja hapo. Lakini pale kwa kuwa nimefanya mara nyingi zaidi kwenye network, kwa ile option ikawa inatokea automatic. Sasa hiyo ni njia ya tatu ya kuweza ku deposit na ku withdraw kwenye Binance yako kwa kutumia email. Lakini kwa haraka tumia hizo njia mbili kwanza. Tumia P2P na tumia na ile address. Zinajitosheleza kabisa. Kwenye hii platform kuna mambo mengi sana. Kimsingi hatuwezi kitumia kila kipengele, lakini vile vya msingi ambavyo vitatufanya zoezi liende, kwa mfano zoezi la kudeposit, ukitumia kule kwenye address na kule kwenye P2P, pia ni njia ambayo ni salama kabisa. Njia ya tatu nitatengenezea video yake, lakini sio leo kwa sababu inahitaji maandalizi. Ni njia ambayo withdraw kwa kutumia kadi ya benki, ili mpaka uingize account yako ya benki uweze kuisajili humu. Kwa hiyo kuna video mbili pale. Video ya kwanza namna ya kuisajili, na video ya pili namna ya ku deposit. Nafikiri video hiyo na yenyewe pia nitaitengeneza ili nikamilishe kazi ya ku deposit na ku withdraw kwenye Binance katika njia zote hizo, ili mtu awe na uhuru kwamba atumie njia ipi kulingana na mazingira ambayo anakutana nayo. Kwa hiyo njia ya benki pia nayo ina changamoto zake. Kuna wakati utabahatisha umenunua coin za $300 ukaifumania coin ambayo utakuta imepanda mara 1000. Ni vitu ambavyo vinatokea. Piga mahesabu, $300 sasa hivi ni kama 750,000, alafu uzidishe mara 1000. Zidisha mara 1000, maana yake wewe utakuwa na milioni 100 huko. Sasa ghafla unataka withdraw, account yako inakuja inalemewa na mzigo ghafla. Benki watashangaa, wataisimamisha account yako mpaka pale watakapojiridhisha. Sasa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni vyema uchukue tahadhari juu ya hiyo. Utaki usitaki, hata kama withdraw milioni 50, watazuia account yako, kwa sababu inawezekana account yako haijazoea pesa nyingi na haijazoea miamala mikubwa kiasi hicho kuingia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo lazima waizuie, afu baadaye, na kama unavyofahamu serikali yetu hii. Kwa hiyo ni wewe jua nini cha kufanya. Kumbuka kule kwenye P2P kuna wale maagent wengi sana wanataka kuinua. Yaani wale wote wako juu ya withdraw, na wote ni waaminifu. Hakuna atakayeondoka na hela yako. Ukiwithdraw hapo unaweza kusema hapa na withdraw milioni 1,
kwa kila mmoja pale. Wale wako karibia 50 huko. Tayari una milioni 50 mwezi wa withdraw kwa siku moja. Unaona? Kwa hiyo swala la withdraw pesa nyingi si kesi, japo wengi wanakuwa wameniuliza maswali, sasa hapa inakuaje, sio tunaitolea wapi, sio nini? Ni swala la maarifa tu. Issue ni wewe kutafuta pesa kuweza kuingiza kwa ajili ya halving. Ukishavuna halving huko kwingine ni mserereko tu. Hata ukitaka uzitoe zote utaweza kuzitoa tu, kwa sababu agent hawaishi. Agent utawamaliza Tanzania, utamaliza wa Kenya, utamaliza Uganda, utamaliza wa Msumbiji, utamaliza walioko Marekani, utamaliza walioko Uingereza, hutaweza kumaliza. Kwa hiyo mimi nikushukuru wewe mdau uliyeangalia video hii. Nafikiri mpaka sasa utakuwa umeelewa namna ya kudeposit na withdraw. Mungu akubariki.